waxaa maalintii shalay heed geeriyooday madaxweynaha saddexaad ee dalka Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki. Mwai Kibaki waxaa xilka madaxtinimada ee dalka Kenya ku guuleystay December 2002 ilaa iyo sanadii 2013. Waxa uu horan ahaa madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya sanadii 1978 ilaa iyo 1988. Wuxuuna ahaa siyaasiga ugu horeeyay ee dalka Kenya oo asagoo mucaarad ah ku guuleysta kursiga madaxtinimada. Qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Garissa ayaa ka warbixiyay waxyaalaha ay ku xasuustaan marxuum Mwai Kibaki. Kwa majina ni Peter Mugane, mi ni mkaasi wa Garissa. Mi nimehusunika sana na kifo ya Kibaki, presidenti wetu wa tatu, mwenye alitusaidia masomo ya bure. Alikuja akatusaidia na mambo ya constitution yakabadilisha, ametuletea mambo ya bodaboda, akatuletea tuktuk. Na sisi tukiwa hapa Garissa tuko na huzuni sasa sana, na tunasema pole kwa familia na Wakenya wote mahali wapo. Mimi kama mkaaji wa Garissa, ningeambia viongozi wale wengine wafuate mfano wa rais wetu wa Jamhuri Kibaki, kama Uhuru afuate ile mawaidha njia Kibaki yenye alikuwa anafuata, ateremuse bei ya chakula, mafuta atupatie na amani. Asante. Mid madaxweynaha kan hadda jooga, madaxweyne ma fadhigi karnaa ma kan? Allah naga soo qabto. Ninki xuriyaankahay oo wiljeega saarnay oo mbambaaska saarnay yaa dhaamay boqolkiiba boqol. Maxay farta keliya ka hadlay ninkaas? Antitera ma jiri, booshada keliya 30 shilin bay ahayd. Boqolkiiba boqol ninka waraa dhaamay. Waxaan ka xasuustaa bigbigiyaashuu keenay, gaari mikoonaha uu keenay, dadka masaakiinta u roonay. Antitera ma jirin, dadkan askarta iska qabani ma jirin. Alxamdulilah, jilaalaagu ni Abdurazaq Kariki, na nikizungumza kuhusu huyo mzee ambapo tumuite baba wa taifa. Mzee Kibaki alikuwa ni mzee wa maana. Wakati mzee Kibaki alipochukua huyo urais, vijana wetu wengi walikuwa hawana makazi. Akasema atawatafutia kazi, tukafikiria watapelekwa kwa ofisi. Ofisi alifungua kwa njia nyingine, ikawa ni bodaboda. Bodaboda zilikuwa zinaenda na watu wa serikali, akatafuta namna, tukapata bodaboda kwa bei ya rais. Vijana wetu wakawa self employed, wakajiandika kupitia huyo mzee. Tukawa tunatumaini watoto wetu bado hawataharibika ambapo walikuwa washaanza kuharibika. So yule mzee uzuri wake ni mwingi, hatuwezi elezea. Tumepata ile elimu ya bure. Wale wazazi ambao hatukuwa na uwezo kama sisi akina urejeo na nini na nini, watoto wetu waliweza kusoma katika ile miaka yake 10. So mzee ni mzee wa maana. Mungu amrehemu, amweke pahali pema peponi. Sisi tutakutana wakati wa huko juu, na tunamuombea tu Mungu amweke pahali pema peponi. Asanteni sana. Abdullahi Muhammad Amin, Kulmi FM, Smaamulka Garissa.